Majina yenu kamili tafadhali? Mimi najulikana kama Mhenga. Ngoja nikusemee. Mimi naitwa Mgema. Bas kabisa. Mhenga, Mgema. Unaelewa? Ndio. Bas. Swali la pili ni je, mko single? Hapo kwa single, mimi niko single na natafuta mtu. Hai. Waongo. Tuko live. Anakudanganya. Kwa single na natafuta mtu. Ako na mama mkubwa hivi. Anapika kama combination. Mgema. Umesahau Adode. Mgema. Adode anakupiganga. Yaani mimi nataka wewe ni rafiki yangu, unanikula kuja kunichomea tukua live. Unataka kuharibu watoto wenyewe wa live. Watoto wadogo hivi. Kwani wewe ni shetani rafiki yangu unanichomea? Hata anikupiga hapa jana. Usiwaonyeshe. Kwani sasa unachoma yote. Unapigwanga. Mgema. Unapigwanga. Mgema. Siwaambie uko unapigwanga. Sawa.